tiro o arco. Anafahamu ubaya. Uandikishaji wa wapiga kura kabla ya uchaguzi wa mwisho wa mwaka ulianza Alhamis katika eneo la mashariki lenye machafuko nchini DRC, ambapo makundi yenye silaha yanadhibiti maeneo mengi na mamia maelfu wamekimbia makazi yao. Wapiga kura katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini wa Goma walijipanga, baadhi yao kwa saa kadhaa, ili kupata kadi yao ya kupiga kura kabla ya kura ya Disemba. Ndio tulilamkia asubuhi sana ili tupate carte d'électeur, na tuliingia mle ndani bana tuservire, lakini tunajikutana mafoto yetu tunatoka beusi sana, hatuyeni juu ya nini masura ionekane mzuri, tuko beusi kabisa, hatuweka njo modele ya mupya au kama viko ae. Nchi hiyo kubwa ya Afrika Mashariki ina historia ndefu ya misukosuko ya kisiasa na uchaguzi zenye tata. Kura yake ya mwisho ya urais iliyofanyika mwaka 2018 ilishuhudia taifa hilo likikabidhi madaraka kwa njia ya amani na kuchaguliwa kwa kiongozi wa zamani wa upinzani Felix Tshisekedi, ingawa matokeo yalipingwa vikali na wapinzani wake. Tangu wakati huo mashariki mwa nchi hiyo hali tete imekuwa ikipambana na kuongezeka kwa makundi yenye silaha, ikiwa ni pamoja na Allied Democratic Force ADF, ambayo kundi la dola la Kiislamu linakielezea kama mshirika wake wa kikanda, na M23 ambayo serikali inasema inaungwa mkono na jirani na Rwanda. Uandikishwaji wa wapiga kura magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulianza Desemba mwaka jana na ulifuatiwa mwezi uliopita katikati na kusini mashariki mwa nchi. Awamu ya tatu na ya mwisho ilimwisha usajili katika majimbo mengine 7, matatu ambayo ni Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri, yameathiriwa vibaya na makundi yenye silaha. Tunaiomba serikali ya jamhuri ifanye juhudi kubwa kuwafukuza adui, kuwafukuza M23, ili kila Mkongo aweze kuchukua kadi yake ya mpiga kura. Maana ikiendelea hivi tunalalisha waasi na sehemu hii ambapo tayari wamechukua. Ndima alisema kuwa maeneo ambayo yalikuwa chini ya udhibiti wa M23 ambayo inadhibiti maeneo makubwa na kaskazini magharibi mwa Goma yangepitia usajili wa wapiga kura baada ya kukombolewa. Na sie pekee hatuwezi pata makarte d'électeur na wenzetu nao hawaipati. Inaomba bamalizishe vita kisha wenzetu nao wapate makarte d'électeur. Hatuye kama sisi tutakuwa na makarte yetu na provinces zingine zitakuwa na makarte zingine. Inaomba sisi wote tukue na karte moja. Ndio maana bamalizishe mafujo kule juu wenzetu nabo bapate makarte d'électeur. Uchaguzi wa urais wa Disemba 20 utafanyika sanjari na kura za wabunge wa kitaifa, naibu wa mkoa na madiwani wa mitaa. Asia Gamba, Mwanzo TV.